Okay, kwa haraka haraka kabisa, jina langu naitwa Erica na katika video yangu ambayo imepita hapo, nimeongelea kwa urefu njia zipi ambazo unaweza kutumia kuja au kama wewe una ndoto kuja Marekani. Kwa hiyo kuna moja hapa ambayo niliacha sikuiweka kwa nataka niziweke zote tano. Najua kutakuwa kuna nyingi lakini muhimu tano. Niyo kwamba unakuja kama mtalii, alafu pili unaweza kuja hapa kama mwanafunzi, alafu tatu waweza kuja hapa kwa hizi work exchange programs ambazo katika makampuni mbalimbali au katika sehemu mbalimbali za kazi au katika vyuo na kadhalika. Alafu ya tatu unaweza kuwa umepata mpenzi basi kama mkifikia ile hatua ya kuoana basi unakuja hapa kwa njia moja hapo. Na njia nyingine sasa ambayo ipo ni njia ya US lottery. Koi kuna hii lottery basi na sip green card. Unakuja hapa unapata green card. Kuna no green card, lottery. Kwa hiyo kama mtalii, kama mwanafunzi, work exchange programs, kama umepata mtu mkafikia hatua ya kuoana na yeye anakaa hapa, mkaoana, ukaja huku mkafuata process zote, na hiyo ya lottery. Hiyo ya bahati nasibu ni mojawapo ambayo ni kubwa sana. Nchi nyingi sana wanatumia njia hiyo na watu wengi wanapata. Kwa hiyo ukipenda unajaribu njia hizo, unajaribu mojawapo basi itakayofanikiwa inafanikiwa. Okay. Na kama hujasubscribe katika channel yangu ya Erica Rolaco tafadhali fanya hivyo. Like video zangu, unaweza kucomment pia na unaweza kushare. Na pia kama utakuwa na kitu chochote ambacho utapenda niongelee basi usisite kuniandikia katika comments. Na pia usikose katika live show yangu inaitwa The Morning Evening ambayo nitakuwa napiga muziki live kupitia YouTube, Instagram pamoja na Facebook. Haya, asante.